الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتحة لما لك لما سبك ونشر حقي والحق والهدي إلى صراطك المستقيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد تنبيه تكوف جبنا مكوبا jina vifu, datala ya mabea, roa zee, roa na yasi, roa na waluma bafuni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salmina, sashuli zoti pia zoti nyumbungufu. Shaa, rogoha daraja, umbuwae hazona makari, umutu wa rumohae, shaga wa watu, kumba jumawa wa rojina. Bale mitu meyarumiyao, watu wa kutikubiao. Okay, what are you? You are not going to be able to do it. Inu shuli angazija atena silezre hari hari amweseye haulite range ilijo ujisa inu shuli ya kinya mdomozi na kinyo famba mahsus inu shuli ya kimbajidi na kiwashi mahsus inu shuli ya kifubuni na kikwambalashi apange ila dhimu rende hata dhibu riyonisi za daraja zao kwezi wanajasisi wa tukufu ritanga nyabare manara jamanu wima na mtukufu haukaya do kwa sababu kasi unu hatu simpa kamruha unrusi babu ya mruha fajarogo shama mahala manro jina ekeze mbe zineneba zijaya zisazi nyo wakati usandiso ubiri haunruso gauzi cheneza wajenzo pasheni wajamba inde karamu ya hawana ze kamera zanyu zinu shale tshoka labo anrunuswa wabo adingo na abo abuso basa ramba ze makamera kwezi matukufu emwanatu mwanashe watu Yusufu wa Muhammad Hamadi Hamad Fuhaya mwana mtukufu ufanane asili ya mwana wa madhamadi shefu. Ikawa uwe mwana wakuda usisowa na nyanda wavi. Yasuli ya henda hivi. Yusufu madhamadi. Ya hundreba hati jimtu kufu. Hawkambla wangaziyamba ya liba ule mengoni holewa. We Yusufu madhuwa yangu liba ule mebuni. Abungu jijailete na hake harezervu wa sinji sinji. Ajani kwa mbewone kamu kwa benzi. Haka juwa kahazara ni madahamadi. Afungewe hundi hana maana haba abu mruhamu za madahamadi. Kama madahamadi wazara na ula inya haji. Lida haula haulu zima mahsus doda kwa mnazi. Shema la hama mrajina ya laya kahuja halafu. Yohuja uhula, yohuja handola hauwa maliza hula uja. Shenda haula hau mahsus doda kwa mnazi. Ula wala dahundi kwa kwa bwana ka amina swabi ya heya memwa mzazi wa hema za usufa mati abange ula dohundi za mbaba hae somadi mwana msululu ya zala juhula ni mafundi ya zala dahula ilmu ya lunu wajomba watukufu na wa baba wa mzigiza na mbaba wa kimila Ahmad Yusufa Yusufa Saidi. Ni mjomba hae, mbaya hae, Muhammad Swalihi na mjomba hae,
Rafi wa Shaw na Swift ngova bagaimana woi do sibabu leda hole nyahaji ne wenye muhizi wajuhe wahime wajabe kana rafanya shughuli ya hemwana wa Muhammad Abu Muhammad Abu do Isa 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 Abdul Rahman Naam abange kwezi watukufu leda ho lenye muhizi Isa Abdul Rahman wo jimlifu hao kaunga wakili obani ni sala abudu mfunguni na kwa bandashi nana Abdul Latif bwana chasi to msomenya to Abdul bwana cha Abdul Latif bwana wakauja wa wakili rumji wa kwa ban relida hola hao rezefani za hao wajebana wajewa tanganye na wenye haji waloze mwana hao Zimbabwe Jafar ganyivanu ni watu kuboda hono wenye haji nyote pia ganyivanu no mjiwa fuguni rijibi wa heri mafanya utu kufunu mahimili ya shuhuli ya hema na mtu kufunu haboro sana ya nasinu wana nyasi kwa uvanu bana Hashimu wasetuani hini vanu eshelego sena shirafi nungi sema ato meko wana nyo waja mruwa pishale kombe uti babala bani waishelema Jamali leo sio hapo simchoba kani alishao kabla usaruha mtu efatia amgeza kuna kuna harbe badiri yule hema jamali leo ya ndio kwezi unge kwezi heze na kwezi amba hizo e shughuli yetu ulufunguni e kaganisao e ada uyo uyo leo ndio huja na hiyo shoro au kombe ndio atole kombe la hemana e mwana hale yukaya yujo zale kombe kai anikiwa Libiwa lebe ya lahak Shaba basene utoro lehena kini zinji Mwetu lembele wako mekutu wa mama nisuwe mahari Haumbra hato lembele lekombe lahela Mbele wako mewela Mbru hato wa embele wako mamji wae Rajile wako wabibwa Ile hile kia tuma Ile mbile wako mfoma mji Weka donu la alherazi Shaya to ujula ka Mjo kwa mfoma Aka ufukara hana Radesu kia nisuwe wa shuri ya Abonge Kwezi matukufu Ese rangoizo neze nongo bozilo zinji hakaka rzuri fanya shughuli ya bibi de shughuli ya dunga bano rzuri fanya baha na kutoka na bibi zie babiao bema na kibua ho na dawo ni yoti na ndo yamba ze patie mari jo kobewa ro kati ndo mwana jo kwa dawo leka bwa benze wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Mbedume na fule na ralzi hukumende mahamu Mbedume na fule na ralzi hukumende mahamu Et moi d'ailleurs, il y a moins de 60 000. Ah, c'est nous. Après, on a Mwana juu jimla 120 mil Msirintini jimla zinshirini na zine Wenye mdongo zizitan. Wumji Ahmad Hassan zizine. Wumji Ahmad Hassan.
hizi 20. Kwa mimi hizi 20. Maendeleo si hukume. Misiri si hukume. Sabdu bwana zikume. Hii sabdu bwana zikume. Faye zombi li zizili. Para su familia zizili. Ike. Mazamo zizili. Urahafu zizili. Kamera ya fundi ikawa ni kawa e polisi zizili teknisien na mwalam sihiri teknisien Garage. Il y a des suites. Malezizili. Kwambani Rashiwi. Kwambani. Urubeni Rashiwi. C'est du souffle, Al-Zizili. C'est une assurée charif. Madame Moroni. Jamba Zizili. Abdurrahman Noman Dalshiwi
papa mbambore hari alizizili papa Faisali alisaidi ralishiwi Sanjamir ralishiwi Sedamir Ahmed Yusuf Saidi Ahmed Yusuf Saidi ralizizirar zingara nyingi oi tengi ban tengi ban ya yokil Mohamed Salini baba saadi ralizizili Azali Moroni Docteur Mouma Ralizizili Docteur Rajab Abdou Shakur Rajab Himidi Ubeidi Ralishim Zabdi Madin Bore Ralishiwi Saidi Abdurrahman Faye Zizili Mbaliki wa wazingari wawo, wenye wawo na wazingari Ramamshinda Ralishiwi Ah, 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 ah,
شبلا ولا تصوم على ما هو رجيم هلاو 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 لي كيف مجاو Rungoa, Rungoa, Rungoa. Bedumena fule da garzi ukume de mahang. Ala, amani kera fule. Marhaba menchi.